ni mzazi hapo Kajiunduthi. Niko na mjukuu hapo anasomea hapo. Na bile mambo ilitokea usiku, mimi ilinisangaza sana. Kusikia ati watoto wamegoma kitu saa mbili na mwalimu akona contact. Na awezi pigia mzazi amwambie mambo imetokezea mabaya. Kwa hivyo wewe mzazi shughulikia mtoto wako. Asije akapotea bila hao amepotea. Sasa hata hatujui ni mmoja amekufa ama ni wengi, sababu hatukujua. Pengine mambo ingine itakuja kutokezea baadaye. Sasa ndugu Ndangira Simwiti ndiye alinipigia simu usiku kitu saa 5 na nusu. Wakati alinipigia simu akaniambia watoto wamegoma wakajiondudhi. Kwa hivyo zaribu sana usughulikie mtoto wako. Sasa wakati nilienda kusughulika, nikakutana naye tena kwa barabara. Akaniambia mtoto wangu amemuona mahali yako. Lakini alikuwa anabeba watoto ine na pikipiki. Kwa hivyo angeweza kuwabeba wote, niendee wangu. Mimi nikaendea mtoto wangu. Haya, asubuhi akanipigia tena huyu Ndangira. Akaniambia watoto tumeambiwa turundishe shule. Mimi sita, nilichukua mtoto wangu nikapeleka shule. Wakati nimepeleka shule kufika, tukaambiwa sio hivyo. Nyinyi watoto waingie na nyinyi murundi. Sasa wakati tumerudi, si ndio tumekutana na kifo ya mtoto hapa. Wakati tumekutana na kifo ya mtoto hapa, sisi tukasangaa. Tunawasha watoto. Na wengine tumewasha ndani wakijua mtoto wao amekuwa, wakijua mwenzao ameaga dunia. Itatokea bisanga gani hapo? Sasa hiyo ndio swali letu. Mimi ombi langu kwa management ya shule naweza sema hivi: mtoto na mwalimu na mzazi au ni kitu kimoja. Bitu kama hizo ikitokezea, mwalimu jaribu sana upigie mzazi. Mzazi akuje aongee na mtoto, wasuluhishe ile maneno ndio shule iweze kusimama. Lakini kuashiria watoto tu atitokeni muende, wanaenda wapi na ni usiku? Wameenda wapi na ni usiku? Tena kuita polisi. Hiyo maneno yote tunaweza sema ilitokana na mwalimu na askari, sababu wangechukua jukumu ya kurundisha watoto polepole. Sisi hatuna sinda, rundini shule, mutulie. Hiyo maneno tutajua kesho yake. Lakini sasa marisasi, matia ngazi usiku, unajua mtoto atatolekea wapi? Pengine wengine wameingia kwa choo, wengine wameingia kwa maji, wengine wameingia kwa mitalo kama huyo amekufia hapa. Tunaweza juaje ni huyu tu peke yake ameaga dunia? Kwa hivyo tafadhali, mimi naweza sema kwa walimu, mambo kama hiyo ikitokezea, ita watoto assembly, sungumusa na watoto vizuri, waambie walimu sinda zao, naye mwalimu awaambie watoto, mimi sitaweza hii, lakini hii nitaweza. Wazandiliane wote wasimame pamoja. Asante. Kitu kama saa 3 ya usiku nikaambiwa kuna strike. Sasa mtoto alikuwa ameomba simu, kuna mama aliomba simu akaniambia watoto wame strike. Nao walikuwa wametoka kuandalaza, wakuwa najua ni nini. Sasa kutoka hapo principal alikuwa anaongea na watoto. Kutoka hapo wakaanza kupiga mayoe. Kutoka kupiga mayoe, sasa ndio walisikia risasi. Sasa kwa vile walikuwa wametoka ndalaza, wengine wakateremkia kwa mto, kuna wao wamedungwa miguu, wengi nguo zao zimelaluka. It's so painful. Sasa hii asubuhi tumeambiwa turundize watoto wangu, nimerundiza kwa kufika shule tukaambiwa ati mtoto mmoja amefariki. Si ndio sasa tumekuja kwa scene kuona nini imekawika. Kama tunaweza jua hata wa mtoto ni wa nani. Lakini amechukuliwa na polisi. Ombi lako ni lipi kwa shule ama kwa management ya shule in case kitu kama hiki? Ombi letu kwa sababu anasema ati mwalimu ndiye anawakasia sana. Hiyo ni kitu kidogo sana, wangeongea wazikizane. Sasa kuitia wanafunzi polisi, walikimbia wakati walisikia mambo ya polisi, risasi zimeanza. Hata wewe ukisikia polisi hapa saa hii utakimbia? Hata wewe ukiwa hapa saa hii usikie risasi? Mahali tulimekuwa hapo, nimekuwa nikiona mkubwa wao wa mapolisi wakisema turundi kidogo, wote wanakimbia na risasi. Sasa wakati wanafunzi walisikia risasi, kulingana vile nimeelewa, ndio walitorokea, wengine kwa mto huko chini, wengine wamelala nje, hata hatujui wako wapi wengine saa hii. Kuna wengine nasikia wamelala chuka, wengine wamefika nyumbani asubuhi. Lakini tumeambiwa tuwarundishe shule. Sasa tunangoja management tujue venye kutaenda.
lakini mimi kulingana na vile naona wao wanafunzi wakijua mmoja wao hawako hii akitakuwa mzuri. Sasa afarali tuambue tuende na wao tu saa hii kwa sababu wataleta funzo ingine, na hiyo wataleta funzo ingine saa hii. Asanteni.